Moto, moto, jina la Yesu moto, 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 jina la Yesu moto, moto, hima moto, hima moto, moto, niko vizuri sana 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 msikilizaji. Huyo ndiye Alpha Saidi. Alpha Saidi, Bwana Yesu asifiwe sana. Amina. Musta Izengo, Bwana asifiwe. Amina. Habari ya uzima? Tunamshukuru Mungu. Sijui wewe? Mimi namshukuru Mungu pia, ni mwema na mwaminifu sana ambaye amenipa kibali na uzima kuwepo siku ya leo. Hata mimi pia nimefurahi sana. Kwa nini moto? Eh? Kwa nini moto? Kwa sababu jina la Yesu ni moto. Yaani ukiangalia tu matendo yake ambayo amefanya kuanzia Agano la Kale mpaka Agano Jipya ni moto jina la Yesu. Kwa asilimia 100. Kwa kila anachokifanya ni moto kwetu sisi. Ya. Tufahamu hapa, Alpha Saidi ni nani hasa katika huduma hii ya uimbaji? Alpha Saidi kiufupi ni kijana tu mdogo, lakini Mungu amenichagua kwa wakati maalum na siku maalum ambao sasa ndo tunafanya huduma kama hizi za uimbaji. Kwa ni muimbaji wa nyimbo za injili pia, ni muinjilisti. Ni muinjilisti pia. Kwa mbali na uimbaji lakini bado na huduma. Muinjilisti. Ulianzia wapi kuimba, ama nini ambacho kilikufanya wewe mpaka kufikia hatua hii ya kumwimbia Bwana? Kwa kuimba nilianzia nikiwa KKT, nimeimba kwaya ya vijana, nikaimba fellowship, nikaimba kwaya kuu, nikaimba kwaya matarumbeta. Kwa nikajikuta na mimi sasa nina ule muamko wa kutengeneza nyimbo na kuanza kuimba. Kwa nikajaribu kutengeneza nyimbo, nikapeleka studio, ikakubalika, na mimi ndo nikaanza kuimba hivyo rasmi sasa hivi. Si kwamba kuna mtu alikuvutia ukasema kwa yule niliyemtazama au yule niliyemuona, basi na mimi ngoja mimi nijifunze funze kwanza kuimba? Ama ilikuwaje Alpha? Kwa mwimbaji ambaye ananivutia sana sana ambaye ninamkubali kwa mtu ambaye anasifu, wa mwimbaji wa kusifu ni Rose. Rose Muhando ni mtu ambaye ananivutia sana kwa anavyofanya performance yake akiwa jukwaani, na nyimbo zake angalia zina ujumbe kutoka kwenye Biblia, na ukiangalia performance yake anavyofanya akiwa anahudumu popote pale, yani ana ujasiri kama simba. Kwa utakuta ananivutia kwa 100%. Kwa nikajikuta sasa na mimi nikasema kama huyu mama anafanya hivi, kwa nini sisi na sisi vijana tusifanye na sisi tukao ujasiri kama simba tukao tunaimba kama huyu mama? Mpaka sasa una album ngapi? Sasa hivi nina album ya pili. Album yangu ya kwanza ilikuwa inaitwa Yes Timu, album yangu ya pili inaitwa Amina. Amina. Yes. Wimbo wa moto moto. Ni upo katika album ya kwanza ama album ya pili? Wimbo upo katika album ya pili. Yes. Changamoto gani ambazo kama kijana, najua ni kijana na nakuona ni kijana hapa, na msikilizaji tu nimwambie kwamba huyu Alpha Saidi ni kijana. Ni yes. Alpha Saidi? Alpha Nogwa. Changamoto gani unakutana nazo ukiachilia mbali huduma lakini vile vile kama kijana? Changamoto ziko nyingi. Yeah, changamoto ziko nyingi Musa Izengo. Kwa kama vijana tunatakiwa tujilinde zaidi na zaidi, kwa sababu mtu akikuona Alpha Saidi ni mtu ambaye anaimba, kwa utakuta changamoto kama za ujana zinakuja nyingi sana, na ndio maana sisi waimbaji au sisi vijana tunatakiwa sana tuwe na nguvu za Roho Mtakatifu ili kuzishinda hizo changamoto. Yes. Na matarajio yako kupitia huduma hii ya uimbaji ni kufika wapi? Matarajio yangu si kufika tu hapa nilipo. Matarajio yangu ni kufika mbele zaidi. Kuyafikia mataifa ya Kitanzania, mataifa dunia nzima. Kama ninatokea Tanzania, sasa nitakuwa nifike na nchi zingine tofauti tofauti kwa ajili ya kumhubiri Kristo mwana wa Mungu aliye hai. Yeah. Uliniambia mtu ambaye wewe moyo wako unampenda na ni mwimbaji Rose Muhando. Yes. Pengine uliwahi kufanya naye wanasema korabo. Kushirikiana naye katika huduma yako imani. Rose sijafanya naye korabo, ila Rose ni mtu wangu wa karibu. Ananihamasisha na kuambia fanya hivi Alpha mwanangu, fanya hivi, fanya hivi. Kwa ni mtu ambaye ananijaribu kunitengenezea vitu fulani, anakuambia hapa umefanya hivi, kifanya hivi, kufanya hivi. Yeah, lakini sijai kuimba naye korabo. Kuna changamoto nyingi kwa waimbaji. Waimbaji wengi wanapopata nafasi ya kuimba wakati mwingine anaalikwa sehemu. Yes. Lakini tumekuwa tukiona mwimbaji akishaimba tu kwenye ile tamasha ama kwenye huduma fulani, akimaliza tu kuimba, huyo ni kuondoka. Kwako wewe hii imekaaje? Huyo mwimbaji baba yako kiroho ni nani anayekulea akihakikisha kwamba unakula chakula kinachotakiwa ule ili ukue vizuri kile? Kwa waimbaji wengi sana
akishafika mahali fulani akishahudumu kwa anajiona kwamba yeye afai tena kusikiliza lile neno anaondoka. Huyo mwimbaji wa kwanza hana hekima ya kimungu ndani yake. Lakini ndio waimbaji wengi sasa. Ya wako hivyo lakini sasa mimi nasema hawana hekima. Mwimbaji ambaye hana hekima ya kimungu ameitwa mahali fulani kwenda kuhudumu lazima atakata sikiliza neno maana yake mwenyewe kwanza mahubiria watu kutumia uimbaji. Kwa neno linapokuja haliwagusi tu wale washirika ambao wa pale. Litamgusa hata mwenyewe kuna mahali ambapo anatakiwa aponye kupitia neno hilo hilo. Sasa anapoondoka tuseme amezarau. Amezarau kwa 100%. Na inatokana kwamba ametokea kwa baba gani? Wengine hawana mababa kwa lea waimbaji. Wengi sana hawana mababa na ndio maana utakuta akifika mahali afanye huduma wanaondoka. Hawajali. Lakini mwimbaji ambaye analelewa kabisa chini ya kiongozi ambaye au ni mchungaji wa askofu anamlea katika mazingira ya kiimani zaidi na kumjua Mungu zaidi. Akifika mahali lazima atamtii Mungu. Maana yake huo ni unyenyekevu. Alpha Saidi mtupe akapela ya wimbo wote kati ya kuna wimbo ambao uliimba nadhani ni album ya kwanza unasema pige kelele. Na umekuja na moto. Pasta shika ni album ya pili hii kama ambavyo imeeleza. Yes. Tupate akapela wimbo upi? Ambao wewe una moyo wako unasema mimi nikiimba huu wimbo kwa kweli moyo wangu unajisikia vizuri. Yes. Nitaimba tu piga kelele. Piga kelele. Yes. Karibu. Piga kelele mushangilie Bwana. Mama piga kelele mushangilie Bwana. Ametenda maajabu Bwana, ametenda miujiza Bwana, ameponya wagonjwa Bwana, amefufua wafu Bwana, ametenda maajabu Bwana. Jamani pigieni kelele, ametenda miujiza Bwana. Jamani pigieni kelele, ameponya wagonjwa Bwana. Jamani pigieni kelele, ametenda maajabu Bwana. Jamani pigieni kelele, ameponya wagonjwa Bwana. Jamani pigieni kelele, amefufua wafu Bwana. Jamani pigieni mushangilieni. Nakuja dakika moja.